Yes, vipi hapo nje? Karibu kwenye show yetu Mbwembwe mitaani. And hii ni show ambayo inakuletea vitu ambazo zina happen on a daily basis, on a weekly basis. Na sisi tunaweka zote international afu tunakurushia. Na leo kama kawas tuko na nani kwenye studio? Mr. Opinion mwenyewe, familia iko vizuri. Juzi nili shoot video na vixen mwingine, bwanake akanitafuta, akanipiga. Akanipiga nilivura kama mandazi. Wakaniambia nichukue pi wakaniambia nichukue P3 ndio niomoke, lakini nikaamua kuhurumiana juu nimsamee. Tena shemeji yangu ndio tena ameanza kuchapa, amenyang'anya tena ina simu. Sasa hivi niko na kesi, shemeji yangu ako ndani. Hey. Maisha ni ngumu mimi kama mwanaume. Wewe kama mwimbi, unasema hiyo story. Unasema zile vizuri vitakatua wasanii. Yeah. Kuna msanii wa TZ ambaye anaitwa Harmonize. Yeah. Na watu wanasema kwamba anapenda wanawake wanono. What is it with that? What is it women, thick women? Why? Hata ndovu. Yeah. Ndovu ni mnono. Na ukiangalia Harmonize ni mtu pia ni mnono, na hii ni ndovu. Anajiita tembo, ndovu. Watu wanaona ni mnono mpaka akianza kuimba lazima akohoe. Because sauti iko na pulmonary arteries na valves zimeshikana ambazo zinaleta shida hapo kwa uterus. Harmonize mwili yake ni ule ni jitu. Na jitu yezi lalia miwa. Jitu inalalia nduma, jitu inalalia jitu mwenzake. Huu ni jitu wa miraba minne. Huu ni mtu haezi lalia Zuchu. Sidiko unanipata? Nakupata. Jitu mwenyewe, huyu ni jitu na fina lalea kitu shupavu, kitu kubwa kama yeye. Ukiangalia magirlfriend zake zote ni majitu. Mama za watu. Akona, yani yeye pia anadili na wazazi. Yeye atafuta tu jitu tu hivi hivi. Anatafuta jitu yenye walikoroga injini yake. Injini imekorogwa pale, sasa ndiye pia anaingia. Anaingia hapa atengeneze mzuri. Because ukiangalia hapa Kenya amejaribu kutafuta aoni. Jitu tu anaweza patana nao ni Vera Sidika. Vera Sidika pia ndio jitu hapa, lakini anajaribu kuangalia miamba. Na manzo ya Kibera. Achana na huyo. Ule si jitu, ule aezi, ule bada aezi. Pretty. Hiyo pia ni jitu kidogo. Hiyo pia ni jitu. Hiyo ni jitu hippopotamus. Hiyo ni jitu mzuri tena sana. Sasa ukiangalia mtu kama Vera Sidika ni jitu, lakini lazima aeke mwiko katikati. Jenge njia. Nakupata. Hizi vitu inahitaji hivi inahitaji upanuzi. Unajua upanuzi ukakagumu na ukakalaini kwenye mianya. Ikishwembeteke. Ziko na nipata. Kupata. Na PTV umesema ni jitu. Huo ni jitu. Hii ni jitu enye iwezi kaliwa na kitu kama irikomondi. Hii ni jitu nono. Hii ni jitu shupavu. Hii ni jitu mbwekede. Inahitaji mtu kama nani? Inataka kitu kama Harmonize. Oh. Mtu kama Harmonize ndio anaweza deal na mtu kama PTV. Ukiangalia hapa Kenya kuna jitu ingine kama Calligraph Jones, kiangalia ladha zake ni hizi vitu Coca-Cola, shape Fanta, shape nini. Because hizo ndio jitu zake, anaangalia pia anda. Pia Calligraph Jones na mtu kama kutokizo anaangalia watoto wasiteseke. Wanatafuta jitu brown. Mtu kala muhimu. Kala muhimu wasizae managu. Kitu itakuja kuteseka. Hiyo unaangalia watoto rangi zao shupavu. Na what about hapa Kenya? Wasanii wa gani unaona pia wao ni watu ambao wanaelekea huko? Arrow boy na napenda banta vitu fupi. Simple boy ule amekonfusika, jitu zake ni za ushago mashambani huko ndo yeye. Kuna vienyeji. Yeah. Promax. Promax. Yes. X Promax. Even speaking about your music vienyeji, Promax. Vienyeji 15. Promax. Story ya music tukimaliza hii show. Mbona Kenya wako ranked third after TZ na Nigeria hapa Afrika? What do you think ni homework tufanye ama vipi? Quality video zetu ziko chini. Target market yetu iko chini. Ukiangalia Nigeria target market yao iko majuu. Wa target wanaimba ngoma yao hata na lugha yao, lakini ukiangalia quality na market mtu hata wa England anaweza imba. Ukiangalia Tanzania pia miiga msemo kama huyo wameangalia kuangalia target, because ukiangalia hapo 2006 kurudi nyuma kulikuwa na hizo ngoma za Mr. Nice na kupenda bibi kize. Hizo zote ilikuwa inasikiza tu Tanzania na Kenya peke yake kidogo. Lakini uzuri kina mtu kama Diamond
walikuja waka break hiyo miaya, wakasema sisi lazima tuwe international, wacha tuangalie, wacha tuangalie vitu watu wa Nigeria wanafanya, tuige, tuweke uhusiano, uhusiano mzuri na watu wa Nigeria. Ukiona sasa target imekuwa, ukiangalia hata Diamond sikizi ni mandege, anakuja naenda, anakuja naenda, anashuka naenda, anaoga ya Tanzania, anafanya show England, anarudi anaoga Tanzania, anaenda Zimbabwe, anarudi anaoga Tanzania, anaenda Zambia, anaoga Tanzania, anarudi anaenda Kenya, yani anaoga kienda. Hapa Kenya mtu hawezi oga kitoka. Tanzania mwenyewe Diamond anaishi Tanzania lakini huwezi muona. Huwezi muona hata kidogo, lakini hapa Kenya unatembea kidogo unapatana na kutopizo ndio pale katwekera, unapatana na calligraph ndio pale hapo kwa Kayole hapo kwa Soweto. Yaani wasanii wajengi walindi brand siko na wapo tu yani. Wapo tu. Sasa huwezi rank na huyo na mtu kama Diamond ama mtu kama Wizkid. Ziko unanipata? Watu wafanye homework. Watu wafanye homework ukiangalia mtu kama Ngoma. Tunasema quality doesn't matter, but ukiangalia quality inamaanisha if you invest much in your music utapata faida. Watu wengi watakwambia budget ulichapa ngapi. Tunasema pia sisi wa Kenya ni majokers, ukiangalia ngoma kama ile ya Kaveve Kazoze. Mtu kama Lamba Lolo una record video na simu ina trend, lakini unashindwa ku maintain hizi ma quality za vitu zingine. Video zako zote ukishoot umetuwekea hapo jiko hapo nyuma moshi. Moshi imejaa kwa video ndio tuone yao. Behind the scene. Ukiangalia kuna ngoma ya kina Diamond na Kofulomid, ukiangalia kuna scene mingi. Costume wa makoti pale, nimejaribu kuhesabu makoti ziko kama 13. Different coats ya kila msanii akiperform ya Diamond peke yake. Kuna Kofulomid. Hii ni maisha, ni investment. Hapa Kenya ukiinvest, Shida. Maybe perform kwa barabara katikati ya uende line, uende Sunday pale town. Mali kuna watu perform hapo malama TikTok dance hapo. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Tunasema kwamba wakati mwingine huwezi jua nini ambacho uko nacho until uitumie. Na kwa hivyo pale kwenye comment section mazetu tupie tu hapo kitu utajua.